ukeketaji utakuwa na madhara katika engo hizi hapa zote. Lakini ukitaka kunielewa vizuri, tuanze na wakati wa kujifungua, kwa sababu ndio utaleta madhara ambayo yanaweza sasa yakakupa sababu au madhara yakakuonyesha kwamba nini kitatokea baada ya kujifungua na nini kitatokea kwenye wakati wa kutafuta ujauzito ujao. Cha kwanza ni kwamba mtu ambaye amefanyiwa kitendo hiki cha ukeketaji anapata madhira wakati wa kujifungua. Madhira hayo ni kama yafuatavyo. Anaweza akapata kuchanika au michubuko mikubwa wakati wa kujifungua ukilinganisha na mtu ambaye hajafanyiwa kitu hicho. Kwa sababu hii sehemu ya nje ambayo inatolewa hicho kitu au anafanya hayo vitu ya kufanya ukeketaji iko katika sehemu moja ya sehemu ambayo mtoto anapita wakati wa kujifungua. Iko katika perineum ambayo ni moja ya sehemu ambayo mtoto anapitia wakati wa kujifungua. Endapo lile kovu litaleta scarring, yani litakuwa kovu ambalo litapunguza nafasi, itasababisha mwanamke kuchanika au kupata michubuko. Lakini kingine pia inaweza ikamlazimu mtoa huduma za afya kuongeza njia kwa mama ili kupata nafasi kidogo ya wakati wa kujifungua. Kwa hiyo hiyo ni shida nyingine ya pili, kwamba unaweza kumpelekea mwanamke kuongezewa njia ambayo tayari ni trauma kwa mwanamke. Kwa sababu hiyo hatutegemei sana, kwa sababu sio normal thing kuongezewa njia. Hiyo ni complication pia wakati wa kujifungua. Lakini kingine pia ni kwamba ukeketaji una madhara kwamba inaongeza muda wa uchungu wakati wa kujifungua. Tendo lile zima linachukua muda mrefu ukikompea na mtu ambaye hajafanyiwa ukeketaji, kwa maana ya kwamba njia au ile njia ya mtoto inakuwa imeathiriwa. Kwa hiyo lazima ile tendo zima la kujifungua litachukua muda zaidi ukilinganisha na mtu ambaye hajafanyiwa kitendo hichi. Na nini madhara yake ya kuchukua muda zaidi? Aidha inamchosha mama pia, lakini pia itamchosha mtoto. Na madhara yake ni kwamba huenda mtoto tusimpate katika ile hali ya kawaida ambayo tunaitarajia wanaitaga score nzuri. Huenda akapata score ndogo kulinganisha na mtoto. Na mtoto akipata hiyo shida nini? Ni kwamba tayari tunamtengenezea shida kwenye ubongo ambayo huenda ikaathiri ufahamu wake mbeleni. Kwa hiyo ni moja ya madhara mengine pia. Lakini hii shida ya ukeketaji au hii tatizo la ukeketaji pia linaweza likalazimu matumizi ya vifaa vingine wakati wa kujifungulia zaidi ya vile ambavyo vinatakikana kwa kawaida. Kwa kawaida tunasemaga tendo la kujifungua ni tendo la uhalisiani, ni kitu ambacho ni natural thing, kwamba inatokea tu yenyewe. Kwa hiyo kinachofanya mtu wa huduma ni kumsupport mama kupokea tu mtoto pale na kunini. Lakini endapo ile njia ambayo mtoto anapitia itakuwa imeathiriwa, lazima ufanye jitihada za nyingine kwa ajili ya kufanya tendo hili liende smooth. Kwa wengine wanatumia vacuum delivery zile kwa ajili ya extract mtoto, kwa ajili ya kumtoa mtoto. Wengine wanatumia forceps kwa ajili ya, kwa sababu ile njia tayari imeshaharibiwa, haipo tena kwenye ya kawaida, hali yake ya kawaida. Lakini pia kingine ni kwamba inaongeza pia uwezekano wa mama kuishia kwenye kujifungua kwa njia mbadala, ikiwemo upasuaji. Kwa sababu endapo tendo hili litachukua muda, yani tendo la kujifungua likachukua muda mrefu zaidi, huenda tukaangalia pia namna ya kumsaidia mama na mtoto. Sababu jinsi tendo linavyochukua muda mrefu ndio madhara yanavozidi kuwa makubwa. Lakini pia endapo ataishia kwenye upasuaji, unajua kwamba vitu vingi gharama zinaongezeka, muda wa kukaa hospitali unaongezeka. Lakini pia unamlimit mama katika uzao, kwa sababu ukishafanya upasuaji 3-4 tayari sasa unakuwa hauwezi tena unapunguza ule uwezo wako. Kama ulikuwa na mpango wako na watoto 6, ukishaanza kufanya upasuaji mwanzoni kabisa, maacha tena utaisha watoto 3 au 4 ilingana na jinsi upasuaji utakavyopona. Kwa hiyo hiyo shida nyingine. Lakini pia shida nyingine ni kwamba wanawake wengine huenda wakaishia kupata fistula. Ushasikia neno fistula? Kwa sababu
wanapofanya kitendo cha ukeketaji ile wanatengeneza kovu kiasi kana kwamba mtoto akija kupita pale huenda ikasababisha majeraha ambayo yanaweza kupelekea pia fistula, yaani kwamba njia ya uzazi ikaunganika na njia ya mkojo, na hii itamletea mama madhara hata baada ya ile tendo la kujifungua, kwamba huko mbeleni atakuwa hawezi kucontrol haja ndogo na kadhalika na kadhalika. Lakini pia kingine ni nini? Ni hii shida kubwa ya ukeketaji itamwachia mama stress baada ya hili tendo la kujifungua. Endapo ataenda na madhara hayo kama mambo ya fistula, tayari ubongo wake pia hautakuwa atapata kitu tunaita PTSD kidogo. Kwa hiyo atakuwa hayupo, saikolojia yake itakuwa sio nzuri. Na hii inatupeleka moja kwa moja kwenye madhara ya baada ya kujifungua, kwamba mama mwenye shida ambaye atapata shida ya fistula huenda akapata matatizo ya kisaikolojia ambayo atasababisha pia saa nyingine amisi siku zake kwa huko mbele, kwamba atakuwa haoni siku zake, na itaathiri pia upatikanaji wa ujauzito mwingine. Kwa hiyo hii pia ni changamoto. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya sababu ambayo au madhara ambayo mama anayapata kama akifanywa kitendo hichi cha ukeketaji.